Mkutano wa leo kati ya Tanzania na rafiki zetu kutoka Japani ni matokeo ya kazi nzuri ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa Tanzania tukisikia mheshimiwa rais amefungua nchi katika utendaji, hiki ndicho kielelezo. Nchi yetu ni nchi ambayo tuna uchumi ambao unakuwa, na kukua kwa uchumi kuna hitaji mambo mengi. Yapo mambo ambayo ndani ya nchi tunayo, lakini ili uchumi uweze kukua katika namna ambayo ni endelevu, lazima kuleverage tulivyonavyo ndani ya nchi na mahitaji kutoka nje ya nchi, hasa kwenye nchi rafiki ambazo tukiungana nazo tunaweza tukapata maendeleo ya kasi. Sasa mkutano wa leo ni ushirika wa mashirikiano kati ya Tanzania na Japan, na tumejikita zaidi kwenye kuangalia namna ya kujipanga kimkakati kwenye ujenzi wa miundombinu. Kama mlivyoona pale mambo ya nje, wizara ya mambo ya nje kama waratibu, lakini hasa wizara mbili, wizara ya ujenzi na wizara ya uchukuzi ndo walengwa haswa. Na nirudi kwenye ile pointi niliyoisema, tunavyosema mheshimiwa rais amefungua nchi ni kwamba nchi rafiki duniani sasa zinakuja Tanzania kuangalia ni namna gani tutakuwa tuna partnerships ambazo zitasaidia maendeleo ya sisi wa Tanzania, lakini hata wao kupitia nchi yetu waweze kupata masoko ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na waweze kupata masoko ya SADC. Na kama mnavyojua sasa hivi Tanzania ni nchi mwanachama wa Umoja wa Soko la Afrika, yani Africa Continental Free Trade Area. Kwa hiyo kadiri tunavyoweka mazingira wezeshi ya kuvutia uwekezaji na ufanyaji biashara, ndipo nchi nyingi zinakuja. Na mnaona Japani enzi zile, wengine labda mlikuwa hamjazaliwa, sisi ambao ni kaka zenu tumekuwa na majina haya Kajima, Konoike, lakini kuna kipindi fulani wakapotea. Lakini kwa mazingira mazuri wezeshi ambayo mheshimiwa rais Dr. Samia Suluhu Hassan anayatengeneza, mnaona hata Japani inaanza kurudi kwa kasi wakitafuta fursa zilizopo kwenye sekta ya ujenzi. Na kwetu sisi diversity, kwa maana wakandarasi kutoka nchi mbalimbali wakishindana, ni fursa kwetu badala ya kutegemea nchi moja kufanya kila kitu. Hiyo inaua ushindani. Kwa hiyo tuendelee kuwakaribisha Japani kama nilivyosema mle ndani kwenye ujenzi wa miundombinu, lakini vile vile kama mnavyojua sekta soko kubwa sasa hivi Mchina ndio amedominate kwenye upande wa wajenzi wa mabarabara na madaraja na miundombinu kwa ujumla. Majuzi nilikuwa Korea, na Korea na wenyewe wanataka waje. Kwa hiyo tukiwapata wote wakishindania kwenye ardhi yetu, ndipo tunapata wakandarasi wazuri, lakini pia watajenga kwa bei nafuu kwa sababu ya ushindani. Kwa hiyo tumshukuru mheshimiwa rais kwa kuendelea kuweka mazingira wezeshi na kuvutia uwekezaji, na sisi wa Tanzania tuwe supportive kwa jitihada hizi nzuri. Kwa upande wa watumishi wenzangu ndani ya serikali, mambo ya urasimu hayana nafasi. Mashirikiano toka uhuru mpaka hivi sasa ni msingi mzuri wa kujenga mashirikiano makubwa ili tuweze kunufaika zaidi na mashirikiano hayo. Kwa mfano sasa hivi wa Japani tunaongea nao kuhusu flyover ya pale Morocco. Kama mnavyojua sasa hivi lazima tufikirie dunia inakoenda. Sehemu ambapo kuna mapishano ya barabara, yani junction na foleni kubwa, mataa bado sio teknolojia nzuri ya kuwaisha wasafiri na wasafirishaji. Kwa pale kwa mfano Morocco tunashirikiana nao usanifu ujenzi wa flyover, lakini hata pale Tazara Japan, watu ambao wanapita chini bado wanalalamika kuna kuchelewa. Kwa hiyo pia upande wa Japani wanaangalia namna gani pale tunaweza tukafanya improvement ili pande zote zisimame hata kidogo. Uwepo wetu hapa ni commitment, yani upande wa serikali umeona niko mimi naibu mawaziri wawili na wa maafisa waandamizi wengi wa serikali unaona wapo. Kwa hiyo ni commitment ya kutosha upande wetu, lakini vile vile
Leo ni mkutano wa pili. Januari alikuja waziri wa miundombinu, na leo hii amekuja naibu waziri wa mambo ya transport. Kwa unaona ni jinsi gani tuna mashirikiano tunayaimarisha. Lakini kwenye upande wa maeneo gani, mashirikiano yako katika aina kuu mbili. Kuna zile bilateral, yani nchi na nchi mnakaa na kuangalia maeneo ya mashirikiano. Lakini kuna mashirikiano ni multilateral. Na kwenye upande wa mashirikiano ya kimataifa, multilateral organizations, IMF, World Bank, African Development Bank, na wenyewe huwa tunakaa nao. Kwa hiyo kuna miradi unakuta tumepata multilateral financing kwenye mabarabara, kwenye madaraja na miundombinu mingine, bandari, airport na kadhalika. Sasa hii ni bilateral partnership. Sasa Wajapani, kwa namna ambavyo tunawajua, wao wanapenda muanze kujadiliana concept, alafu mdevelop mradi pamoja, alafu utaalamu uambatane na wao kufinance. Kwa hiyo kwenye mashirikiano nao, hiyo ndiyo direction ambayo tunaichukua. Tunawaambia sisi, kwa mfano, ni maomba tuwe tuna transport master plan. Yaani master plan ambayo tunajua miaka mpaka 2050 mahitaji ya barabara, madaraja, na barabara hizi na madaraja ziunge vipi na reli. Kwa hiyo kimoja ya vitu ambavyo tumeomba ni kutushirikiana nao kwenye transport master plan, ili ujenzi wa miundombinu ya barabara, madaraja ufungamanishwe na mipango ya ujenzi wa reli, airport na hata bandari. Kwa hiyo hilo ndo kubwa ambalo linakuja. Lakini modo ya Wajapani, wao wanataka mwanzie kuumizwa vichwa pamoja, concept, mtengeneze mradi, alafu huo mradi walete fedha, na hiyo miradi jengwe na kampuni za Kijapani. Umuhimu wake ni mkubwa, kwa sababu nimekuja na watu ambao wamebobea katika kujenga miundombinu bora ya kudumu. Kama mnavyofahamu, Japani ni nchi ambayo inatikiswa sana na matetemeko ya ardhi, vimbunga. Kwa hiyo wao walidhamiria na wakatekeleza ujenzi wa miundombinu bora na ya kudumu ambayo inaweza kuhimili majanga kama hayo. Kwa hiyo sasa wao wamejitosheleza na wanaona kwamba wanayo nafasi ya kuchangia, sio kwa Tanzania tu, ni mpango mzima wa kuchangia Afrika, inaitwa Program for Infrastructure Development for Africa. Kwa hiyo wanaenda kila nchi, wanabeba makampuni makubwa ambayo yamebobea katika ujenzi wa miundombinu. The Japan-Tanzania Quality Infrastructure Dialogue online. And in January of this year, we held bilateral meetings with the Ministry of Public Works and the Ministry of Communications and Transport. I believe that the reason we have been able to establish a dialogue with your esteemed country over a long period is not only due to the efforts of government officials from both countries, but also because of the development of collaborative relationships.